sio kila mtu huwa anaongea ama anapayuka zile hisia ambazo anazo katika nafsi yake. Kuna wengine wengi huwa wana tabia ya kukaa kimya, na hiyo ndio njia sahihi kwa wao kuonesha hisia zao. Basi usimwone jeuri mtu aina hii. Tumia njia ya upole na utaratibu kutaka kujua ndani ya nafsi yake anaongea maneno ya aina gani. Si vizuri kumwekea dhana mbaya mtu aina hii, kwa sababu kunyamaza kwake huwa kunabeba tafsiri pana sana juu ya yale ambayo walofanyiwa na wanadamu. Elewa kwamba sio wote wenye kupenda kushauti na kuropoka kutoa hisia zao. La ungeelewa kwamba nafasi yako ikoje katika nafsi yake, hakika anavyokupenda, kukujali na kuthamini, usingemuona wa ajabu mtu aina hiyo. Muda mwingine amekaa kimya na mazonge katika dunia yake, lakini anakuchukulia ni mtu ambaye ni wa kawaida, ambaye anakupendelea mazuri katika maisha yako. Kuna wanafiki wamekuzunguka na kila wakati wanakusifu kwa maneno mazuri ili uwaone wazuri, na yule aliyokaa kimya anakaa kimya kwa tabia yake, lakini unaweza ukamuona mbaya mtu aina hiyo. Basi usimdhanie vibaya yule ambaye amekaa kimya na akajiweka mbali na watu wengine. Tupeane dhana njema katika maisha yetu.